الله الرحمن الرحيم. موضوع يتو يليو ني مكريتيمبا kwenye elimu ya dini ya Kiislamu humu nchini Tanzania, ambapo baadhi ya watu na baadhi ya taasisi zimehodhi nyoyo za watu na zimehodhi mamlaka ya kupanga nani afanye nini, aache nini, lini, nani anastahili kufundisha kitu gani, nani anastahili kutambulisha, nani anastahili kusajili, nani anastahili kutoa shahada, kutoa certificate, kwa kiwango gani, lini ampe nani. Kabla sija kupeleka humu kwenye ihtikar, ukiritimba au monopoli katika sekta ya elimu ya dini ya Kiislamu humu chini, naomba nikupeleke kwenye hadithi mbili tatu, au tutumie lugha ya Kiswahili visa viwili vitatu. Mwaka 2014-15 nikiwa shekhe wa kata ya Mbweni katika jiji la Dar es Salaam, mimi na mwanangu Othman tulifikiri kwamba tujenge msikiti. Zoezi la ujenzi wa msingi wa msikiti likaanza. Nikashuhudia wakubwa na wadogo wake kwa ume wakinijia wakiniambia niache mara moja, kwa sababu najenga msikiti katika eneo hilo la jiji la Dar es Salaam. Sizungumzi mbali sana, na hilo alikumtokea mtu mwingine, ni mimi mwenyewe, ambapo nimeambiwa Alhaj Sheikh Manara, marehemu sasa hivi rahimahullahu ta'ala, ndiye mwenye kuhusika kuamua nani afanye nini katika masuala ya dini ya Kiislamu, na kwamba haijuzu kuanzisha hata madrasa nyumbani kwako ya kufundisha watu 5, 6, 10 bila idhin ya Sheikh huyu, ambaye hakuwa Sheikh wa kata, hakuwa bila shaka hata na elimu kubwa sana, na elimu ya kiasi chake tuseme, lakini hiyo haikumweka hapo. Hakuwa imamu msikiti, lakini alikuwa mwenye kuheshimika mno na alionekana kama kiongozi na mwenye mamlaka. Na naikumbuka siku alipokuja nyumbani kwangu baada tu ya swala alfajiri, akiwa amefuatana na wazee watatu wanne. Naikumbuka nilipomuona wife akikimbia nusura aanguke, kwa sababu sifa za wazee hao anazo, na kwamba hafanyi chochote mtu katika dini ya Kiislamu, hata kama ana uwezo mkubwa kiasi gani, na wao ndio wanaamua nani aswalishe msikiti gani, nani awe khatibu, nani awe mwalimu wa madrasa, nani madrasa gani ife na nyingine iendelee, na ni msikiti gani ufe na mwingine uendelee. Mwenyezi Mungu amrehemu. Mwaka 2019 nikiwa kwenye ziara zangu za kawaida katika mkoa wa Dodoma kuwatembelea marafiki na ndugu zangu, nimetoka Mrijo naenda Kondoa usiku saa 3:30 hivi, nikasikia dufu. Kama kawaida sisi ni watu wa habari za Mtume sallallahu alayhi wasallam, bila kutambua hapo ni akina nani wapo, lakini mimi nikaingia tu nikiwa na marafiki zangu. Ni sehemu wanaita Songolo, ni kisa maarufu kabisa, na bila shaka hata video hii, kwa sababu kule nina wapenzi wengi sana, itamfikia. Nikakuta kumbe ni mahafali, wanafunzi wanamaliza. Nikapokelewa vizuri sana, kwa sababu bahati nzuri kumbe Sheikh na waliohudhuria wengi hapo wananifahamu fika kabisa, na wameshaniona hapa na pale, na kusema kweli wananiheshimu. Tukakana ukafika muda wa kupata riziki, Masha Allahu luhum firah, mashwi kuja kuchoma, za kubanika, za kuchemsha, wali, pilau, biriani za aina mbalimbali. Sasa wakati natoka kula, tunarudi tukiwa tunasindikizwa na Sheikh ambaye ni kiongozi mwalimu wa madrasa maarufu pale, watu pale wanapofahamu. Nikamnongoneza Sheikh, sijaona kama umewapa vyeti shahada hawa wanafunzi wako. Akanambia hapana, mimi shahada sitoi. Nikamwambia lakini unafahamu, umesema wanafunzi wako wanatoka Arusha, wengine Manyara, wengine Singida, Iringa na kadhalika, na vijiji mbalimbali vya mkoa huu wa Dodoma. Sasa wanajitambulishaje huko? Ni vizuri ukaandika karatasi yoyote kuonyesha kwamba umewafundisha, na hiyo karatasi ndio huitwa shahada. Akanambia yani unakusudia kwamba kila mwanafunzi anayemaliza apewe shahada? Nikamwambia wewe je, una shahada? Akasema sina. Nikamwambia natamani mimi mashehe wote na viongozi wote wa taasisi za Kiislamu ambao wamesoma, na kila mtu ambaye amesoma kwenye majamvi kwa kiwango chochote, hata kama amesoma mwaka mmoja, miwili, mitatu, mitano, 10, amesoma elimu fani ya aina mbalimbali, apewe shahada. Na mimi natamani shahada hizo zitolewe siku hii moja, itoke siku moja, Jumamosi moja, tuelewane kwamba mashehe wote humu nchini wanafanya, wanatahiniwa kwa namna fulani,
ili wapewe shahada kwa mujibu wa elimu zao. Alafu kuanzia siku hiyo tufunge mlango wa uwepo shekhe asiyo na document, ili miaka 5-10 ijayo asifikirie mtu kuwa hata muadhin bila kuwa na kiwango maalum. Na nikamwambia kitendo hicho kitasababisha uzito wa kuingia mtu ambaye asiwe shekhe, tofauti na sasa ambapo shekhe anatambuliwa kwa kilemba, kwa joho, kwa vitabu alivyoshika, bakora, koti au personality yake, na pengine namna yake kupanga sentesi na kuwainua na kuwakalisha wasikilizaji, na pengine kuinua mashahara za watu wakati anapoongea, basi watu wanajua huyu ni shekhe na usi shekhe, au kwa namna ambavyo anaonekana amesoma kwa shekhe fulani au madrasa fulani, bila kujali amesoma kiasi gani. Kasoma Saudi Arabia, Misri miaka 10, Yemen miaka 20-30, ilhali anajua kabisa kule shahada jamia ni miaka 4, kasoma miaka 20. Hata kama alikuwa anafeli sana ndio akakaa muda huo, lakini anaonekana amekaa miaka 20 na anakuja na heshima kubwa sana. Mwenye elimu kubwa haonekani. Nataraji tukifunga mlango huu kwa njia hiyo ya kuwapa shahada mashehe, walimu wa madrasa wote nchini kwa siku hii moja, sio tutoe shahada kama njugu, bali tutoe shahada kama mchanga, siku hiyo wote wapewe, tutakuwa tumefunga mlango ambao umekuwa tunaweza kusema unaoweka mbele unaostahili kuwa nyuma, na unaoweka nyuma unaostahili kuwa mbele. Na hatuwezi kupembua sasa chuo ya ipi na mchele upi. Ya Sayyid al-Fadl ya Maulana, shekhe huyo alinipuuza na hata akanidharau na hata akanichukia. Na kusema kweli, ningemwambia maneno haya kabla ya kupata the mpunga, nafikiri nisingepewa hata maji. Lakini nikupeleke Markaz wa Islami al-Masri cha Ng'ombe mwaka 2001, akiwa mudiru al-Markaz wa Islami al-Masri pale shekhe Atiya Mursi Kafafi, wakati wa mimi kiwa msaidizi wa kwake mwalimu. Kuna kumbuka ofisini kwake tukiwa mimi na yeye pamoja na mhudumu mwingine ambaye pia naye ni marehemu, wote hao wawili Mwenyezi Mungu awarehemu huko au huko waliko. Mara akaja muhitimu mmoja wa chuo kimoja kaskazini ya Tanzania, anatoka Kilimanjaro akiwa na shahada ya mahad moja ikionyesha amemaliza masomo kwa kiwango cha idadi. Anataka kusoma sana pale Markaz wa Islami al-Masri. Ya akhi, ya sayyidi, ya habibi, nisikilize kwa makini, utaelewa kile nilichokiita ukiritimba na hali ya kuhodhi mamlaka ya kufundisha, mamlaka ya kutoa vyeti, mamlaka ya kupendekeza ni nini asome msomaji wakati anapokuja kusoma. Nina shahada hii hapa. Nakumbuka Sheikh Atiya Mursi Kafafi alimuuliza tule, yani kwa lugha kimsa kana maana mshi, unasemaje? Akasema nina shahada. Akamwambia, nakumbuka kabisa, naiona picha ile, wala hakuitazama, alichukua akaichana chana yote kabisa, tunaona, kisha akaitumbukiza kwenye karatasi la takataka ambalo lilikuwa na takataka zingine, kisha akamwamuru mhudumu, peleka huko kwenye taka, kwa sababu hatuwezi kuangalia takataka hii. Sikumbuki kama nilisikia jina la yule bwana, na kusema kweli sikupata nafasi ya kumuuliza tena, kwa sababu alianza kulia kilio kikubwa kwa masikitiko huku akiondoka, na juhudi za kumwambia rejea, rudi, subiri nini, hakusikia, akapotea. Sijui ni hatua gani alichukua huko mbele ya safari mwaka 2001. Huo huo nikiwa napita Khartoum Sudani kwenye Markaz wa Islami al-Ifriqi, nikiwa pamoja na mwenzangu tulichukua fomu pale kuona. Na nataka niwajulishe kwamba huo ndio mwaka ambao nimekutana na Profesa Nurdin Abdullah Ahmed Mangochi At-Tahawi. Nakumbuka nikiwa na fomu nimekutana naye kwenye gate, akiwa anaingia pale kwenye Jamia Tul Islami al-Ifriqi. Wakati huo yeye anasoma master degree kwenye chuo cha Omdurman, kitu kama hicho. Sasa moja katika masharti kwenye fomu ya kujiunga na chuo hicho pale Khartoum Sudan, Markaz wa Islami al-Ifriqi, sasa hivi inaitwa Jamia Tul Islami al-Ifriqi, ilikuwa ni moja kwamba uwe na cheti, lakini cheti hicho kisitoke kwenye nchi yoyote katika nchi za Mashariki ya Kati, hawataki yani kitoke cheti popote pale. Ya sayyidi, ya habibi, hivi unafahamu kwamba hakuna cheti chochote ambacho kinachokubalika duniani kote? Hakuna cheti cha chuo chochote ambacho ukipeleka chuo chochote kinakubalika. Lakini nataka nikwambie, kutokana na hii itikadi,
hapa Tanzania, bismillah masha Allah, wachuo hiki hakubali, wachuo hiki hajafundishi. Yani mathalan wanafunzi au vyuo ambavyo ni matawi ya labda Shamsia, hata kuwe na mahitaji gani, hawezi kumchukua mtu ambaye asili yake ni Zaharawi au Riyadh pale Lamu au Masri, Azhar, aje asaidie kufundisha somo gani, hata kama ana umahiri wa aina gani, kwa sababu kuna hiki kitu itakaa. Ya sayyidi ya habibi, mimi kabla sijamaliza naomba nikuambie kwamba ihtikar au monopoli ninayosema, uhodhi au ukiritimba, ndio ni hapa tupo kwenye mazingira au sura ya soko, sura ya soko. Tunazungumzia sura ya soko, yani ile haikal ya soko jinsi ilivyo, shakli soko. Sasa sura ya soko iko ya aina tatu, ndugu wapendwa. Sura ya soko iko ya aina tatu. Kwanza, soko kuna wakati linakuwa na perfect competition, yani kuna wakati fulani soko linakuwa na mashindano kamili, lakini kuna wakati kunakuwa na market oligopoly, yani kunakuwa, alafu kuna wakati kunakuwa na market monopoly. Sasa kwenye Uislamu, kwenye elimu ya dini ya Kiislamu Tanzania, kuna market monopoly. Kwa kusherehesha haraka haraka, kutumia dakika moja na kwa heshima yako, natumia lugha ya kibiashara, kwa sababu business kwa lugha ya kibiashara, kiuchumi, ni shughuli yote unayoifanya. Hata imamu anafanya business na wateja wake ni maamuma. Hata muhadhiri anafanya business, wateja wake ni wale wanaomsikiliza. Hata kila mtu anajiuza, yani hata mimi najiuza, hata wewe, na yani unajiweka kwa watu ili wakukubali. Wale unaotaka kukubali tunaita ni wateja wako. Sasa mazingira ya soko yana namna tatu, yana sura tatu. Kwanza ni hiyo tumeita perfect competition, ambapo katika mazingira haya wauzaji ni wengi na wanunuzi ni wengi, na hakuna muuzaji ambaye amewazidi wenzake, na kwa sababu hiyo ni rahisi tu kuingia kwenye soko, na pia ni free kutoka. Yani ni kama vile unavyoona kwenye daladala za Dar es Salaam, mtu yoyote ukiwa na costa unaweza ukaingiza barabarani na ukachukua abiria. Sasa hiyo hiyo tu ukiingiza, na hakuna abiria anayesubiri Magomeni ili kupata aina fulani, kusubiri gari fulani kwamba hiyo ndio nitakayopanda mimi, kwa sababu kuna perfect competition. Yani hapo anayepanga bei sasa ni mteja, ndiye anayepanga, na kwamba gari yao kama ni mbovu mbovu haupandi, kwa sababu ni mbovu au ni kitu kama hicho. Yani hakuna utaratibu wa kupanga jina hapo, hakuna mtu anayepata jina hapo. Au kama magari kutoka Dar es Salaam Morogoro au kutoka Dar es Salaam, hakuna mtu anasema sisi ni Morogoro leo kwa sababu gari fulani haipo. Hapana, anapanda gari ile iliyoko anakwenda, wala hakuna tabu yoyote. Ya sayyidi ya habibi. Au wauzaji wa nguo kama vile kanzu, hakuna mtu ambaye hapa Dar es Salaam anajua au Arusha kwamba ni lazima nikanunue kanzu fulani, inaitwa kanzu fulani au duka fulani, kama nimefungwa sinunui kanzu. Hakuna, kwa sababu hakuna. Yani pale soko wauzaji ni wengi na wanunuzi ni wengi, na wauzaji wanashindana katika kupunguza, katika kuzunguka vizuri na wateja ili kupata wateja. Lakini kuna wakati kunakuwa na market oligopoly, ambapo kuna wauzaji wachache lakini walioshika soko. Yani kwa mfano kama hapa Tanzania, wauzaji wa vinywaji Coca-Cola, Pepsi, mashirika kama haya, Azam, mashirika labda mazee kama mo nini, sasa mashirika yao, maji, juisi, soda na kadhalika. Yani kumekuwa na vinywaji vingi kutoka kwenye makampuni kama 6, 7, 8 hivi. Sasa makampuni haya 8 yameshika soko. Kwa hiyo wauzaji wako wachache, lakini wanaozalisha vitu vingi, isipokuwa wateja nao ni wengi. Hapa nako wanashindana watu wachache katika kushindana, na hakuna ambaye ni mkubwa sana amewaua, anaweza kuwaua wenzake kwamba katika mji huu anayeuza ni kampuni hii tu, kampuni nyingine haziuzi. Hapana, hapo hilo soko linaitwa oligopoly market. Hapo sura yake ni oligopoly. Lakini kuna sura ya tatu, na hii ndio ninayotaka kuitazama, ni market monopoly. Yani hii ni hali ya kuhodhi, ukiritimba wa juu kabisa kwenye biashara, ambapo katika hii oligopoly tuliosema, soko kwa mfano la maji au la soko la, unaweza ukaingia kwenye soko, lakini labda kwa kiwango fulani tu. Unaweza ukajikuta unauza maji kwenye wilaya fulani, lakini huwezi kuuza nchi nyingine, kama haya makampuni 3, 4, 5 niliyo kuambia. Kwa hiyo ni vigumu sana kuingia kwenye soko, lakini unaweza ukaingia kwa kitabu tabu hivi, na unaweza ukafilisikia hapo karibu na kuendelea. Lakini kwenye monopoly, kwenye business ambapo ina sura ya market ambayo ni monopoly, yani ihtikar jamid, yani kamil, ni vigumu sana
au tuseme haiwezekani kuingia. Maanake kuna barrier, kuna kizuizi kinachozuia, hajiz kabiri ambayo inazuia kuingia. Ya Sayyidi, ya Habibi, vizuizi viko vya aina mbili. Kuna vizuizi visivyo vya kisheria ambavyo ni pamoja na mtaji mkubwa sana wa yule mzalishaji. Anaweza kuwa mmoja kama vile TANESCO au nini, au ana magari mengi au shirika la ndege kubwa ambalo lina mtaji mkubwa, linafika maeneo mengi, linafika kwa haraka zaidi, linatoa huduma nzuri zaidi kwa gharama nafuu zaidi, kwa sababu labda kampuni inazalisha vitu vingi zaidi na utaalamu mwingi zaidi na kadhalika. Kwa hiyo wewe huwezi kuingia hapo, kwa sababu ukiingia mpaka uje uchangamke ufahamike ushafilisika hapa. Au kuna sababu ambayo ni njia ambayo ni maana uijaji, yani watu wamejengeka tu kwamba zuri ni hili, mzuri ni huyu, na haiwezekani mwingine, hapana. Hivi tu wamejengeka, wana itikadi hiyo, na kusema kweli hawezi kukusikiliza kuleta kitu kingine. Yani kwa mfano ukisema sasa Waarabu waache kuvaa kanzu, wavae suruali, wavae suti, itakuwa vigumu sana, na hawana sababu yoyote, lakini ndio walishazoea. Kwa hiyo muuza kanzu pale atashinda, atashinda, atafanikiwa na atauza kuliko muuza tracksuit au suti au muuza gauni na kadhalika. Ni vigumu sana kuuza madira kule Waarabu, kwa sababu sio kama ni mavazi hayafai, lakini hawajazoea hizo. Kuna maana unyati iliyojengeka, lakini kuna kizuizi ambacho ni sheria, kama vile TANESCO kwa humu nchini umewekwa, na kwamba huwezi wewe ukaingia kwenye soko, kwa sababu sheria imetaka kwamba shirika ni moja ambalo litasambaza umeme au maji, makampuni ya maji na kadhalika, au kama zamani ilivyokuwa vyama vya siasa. Hata kama una sera nzuri vipi, una uwezo wa kufanya nini, una uwezo wa kutoa hata vitu bure, lakini huwezi, kwa sababu wakati huo vyama vya siasa ni kimoja. Kwa hiyo kuna sheria inayozuia, kwa hiyo kuna monopoli ambayo inazuia, ambayo ni sheria inazuia kuingia kwa kitu kingine. Yani kuna baria ambayo ni sheria. Sasa nirudi kwenye taasisi za kidini ya Kiislamu. Hakuna sheria inayokataza mtu fulani kuanzisha msikiti kama ilivyotokea kwangu pale Mbweni, au mtu fulani au taasisi fulani kutoa shahada kama ilivyotokea kwa yule shekhe kule Songolo, au hakuna sheria inayompa haki mudiri wa Markaz al-Islam al-Masri kukataa na kutokubali cheti cha mahala fulani. Kumbe angetazama huyu mtu amesoma kiasi gani, na inawezekana huyu amehifadhi Qur'ani vizuri, anajua Kiarabu vizuri, anajua fiqh vizuri kuliko hata baadhi ya wanafunzi wa pale Markaz al-Islam al-Masri, lakini hakutazama hivyo, sababu kuna maanawiya imejengeka kwamba mwenye elimu ni lazima awe amesoma Azhari Sharif, kama ilivyo kwenye vyuo vingine. Mwenye elimu ni huyu, mwenye elimu ni huyu, mwenye elimu na basi hivi. Na hapa kuna hakika maanawiya kubwa sana. Hakuna sheria iliyotukataza kufanya. Hata nilipomwambia mimi natamani ufanyike mtihani kwenye chuo fulani, au wasimamie tume au kamati fulani, mtihani ufanyike nchi nzima na mashehe wapewe shahada, hakuna sheria inayokataza. Lakini kinachokataza nini? Ni maanawiya, jinsi tulivyojengeka nafsi ya jinsi tulivyojengeka na wenye tafkiri, yani namna tunavyofikiria, basi na namna tunavyofikiria ndio itakayofanya tuendelee kubaki hivi hivi miaka hadi miaka, kwa sababu huwezi kujenga vitu rasmi haraka, lazima utatafuta wajengaji. Wajengaji hawapo, nani atawapa mamlaka ya kujenga na kuunda huo ukanuni na utaratibu? Lazima tuanze kwa njia ambayo ni ya kuokoa, yani lazima tuwe na mashoroo ya kuokoa, na lazima tufanye hivyo. Na hakuna kinachotuzuia, nasikitika kusema hivi, hakuna kinachotuzuia isipokuwa ni yale mazoea, fikra tulivyojengeka kwamba hili hatuwezi. Labda ingefanya fulani, labda ingefanya taasisi fulani, labda ingefanya hivi, labda ingekuwa kesho, labda kesho kutwa, labda yani. Lakini hakuna anayezuia katu kabisa, hakuna sheria yoyote. Bazuri sheria dini, bazuri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeacha masuala ya uendeshaji wa dini ibada, na ibada zote, na kusoma ni ibada, kusoma elimu ya dini ni ibada, na serikali imeacha kwamba ibada zote ni mko huru kuzifanya. Na mule shekhe wa Songola angeweza kutoa cheti na kikatambulika duniani bila tabu yoyote, lakini yeye ame na hakiuki sheria yoyote, hakiuki Qur'an, hakiuki hadithi, hakiuki chochote, isipokuwa anachokiuka ni ile desturi. Anayekiuka ile desturi ambayo ni maanawiya, yani ile ihtikar ambayo haji, yani baria ni nini? Ni fikra, jinsi tulivyojengwa ndio kizuizi ambacho kinazuia kuingia kwenye business hiyo. Ya Sayyidi, ya Habibi, shekhe, mwalimu, imamu, kiongozi wa chuo, kiongozi wa taasisi, ama ihtirami bika, pamoja na heshima yangu kubwa sana ambayo na kuheshimu wewe,
pamoja na kumheshimu mwalimu wako, pamoja na kuheshimu taasisi yako, pamoja na kuheshimu wazazi wako, fikra zako, juhudi ulizofanya katika kufundisha, kujaribu kujenga chuo, kujitahidi usiku na mchana, unapanga pamoja na heshima yako kwako. Lakini ihtikar tabia ihtikar jamii, yani hii business au market monopoly, ni kwa mwenye kupanga ni yule muuzaji. Yani hatuwezi sisi kupanga bei ya umeme kwa sababu hakuna option, hakuna namna nyingine. Kama hatukununua labda shirika litakufa, hapana, kwa sababu linaendeshwa kisheria, litafadhiliwa, litapewa mitaji na kadhalika, haiwezekana lipi. Na kwa hiyo basi sisi wateja hatupangi kwamba tunakwenda kusoma nini katika elimu dini kisamu kwenye juu. Yani mtu anayetoka Bolisa Kondoa ambako Sheikh Sereri yuko pale, ana elimu kubwa karibu kuliko wote walio kwenye ukanda ule wa wilaya ile ya Kondoa na hata katika mkoa wa Dodoma na maeneo ya mikoa ya kati, ni katika wale ambao wana elimu za juu kabisa. Lakini mtu anatoka pale nyumba ya pili, ambapo angeenda kusoma asubuhi akarudi jioni, lakini atataka apande basi usiku na mchana, milima na mabonde, mpaka hata nje nchi, anaenda kusoma elimu ndogo kwa mtu mdogo ambaye yule ameshajenga maanawiya za watu, wamejengeka na kuna ihtikari kubwa, ameonekana yeye ndo anaweza. Na akitoka mtu kwamba nimesoma wapi, mahala fulani, kwa Sheikh fulani, au chuo fulani, au nchi fulani, au mji fulani, kwa sababu kuna watu ambao ihtikari, yani jina la mtu kwamba nimesoma kwa Sheikh fulani, au kuna mahala chuo ndio maarufu, nimesoma labda Market ya Ng'ombe, na kuna mahala mji, mtu anasema tu nimesoma labda Lamu, basi lile jina tu. Kuna mahala nchi, kwamba nimesoma Saudi Arabia, nimesoma Yemen, yani lile jina tu la nchi, basi anaonekana huyu anafaa. Sasa anapata tabu mtu na kuliacha lile ambalo ni kubwa kabisa, ambalo liko hapa karibu. Na kule anapokwenda, ili ujue ihtikari jinsi ilivyo, yani monopoly, yule mnunuzi hatakiwi kuchagua quality, yani ubora, hachagui bei, hachagui namna, hachagui muda wa kuuziwa. Yani hapa tarehe kwa kukata umeme mpaka kesho kutu, wewe huwezi kusema kwamba wakati leo usikate kesho, wanakata wao wenyewe, na wanakupa kiasi gani kwa quality kiasi gani, unapanga wao wenyewe. Hivyo hivyo katika elimu za dini ya Kiislamu humu nchini, wenye vyuo wanapanga wa kufundisha nini, kwa kiasi gani, wa kufundisha lini, utaratibu wa masomo, kwa sababu hakuna option kwamba uweze kwenda pale na pale, wewe sababu umeshadhibika kwamba hawa hawawezi, lazima niende pale na pale. Sasa tangu ameanza kufundisha yeye, shekhi wake shaweka 100-200 nyuma, kitabu kinachofundishwa namna utaratibu ni ule ule, yani mazingira yaliyokuwepo miaka 10, 20, 30, 50, 100 nyuma yanatofautiana na sana naye sasa. Lakini bado hata kwa sababu gani? Kwa sababu anajua watu wamejengeka kwamba ni lazima unafundisha kitabu hiki, ndio umejengeka hivi, na yeye mwenyewe anajua akibadilisha wanaweza watu wasije kwa kaganda kwingine, na hilo ni tatizo. Tubadilike wandugu wapendwa, yani pamoja na heshima kubwa nilionayo, tubadilike. Yani mtu anatoka Kondoa anaenda kusoma labda Tanga, Tamta, au anaenda Lamu, au anaenda Saudi Arabia, au hajui hata anachokwenda kusoma ni nini, yani anaenda kukuta pale pale. Tofauti na kwenye mazingira ya uhuru wa biashara, mtu anatoka nyumbani, yani unaenda dukani, unajua naenda kutafuta soda, labda soda fulani, kwa sababu kuna uchaguzi, unaweza ukateua. Lakini anapotoka mtu Bolisa anaenda Tanga labda Tamta, au anakuja Chang'ombe au Alharamaini au anaenda Lamu, wala hajui ataenda kusoma nini, kwa sababu kuna monopoly, kuna ihtikari, kuna hali ya kuhodhi ukiritimba wale juu sana, ambao haumpi nafasi huru wa kuchagua. Anakwenda anakuta pale pale kwamba kuna baadhi ya wanafunzi nimewakuta mahala fulani hivi karibuni, nawauliza mnasoma nini, wanasema tunasoma. Je, baada hapo utasoma kitabu gani? Hajui. Namwambia utakaa miaka mingapi? Hajui. Yasijili ya habibi, ni sawa, kwa sababu mwalimu si ndio anajua, lakini kwani kuna tatizo gani kumjulisha mwanafunzi kwamba tutapita hapa njia hii na hii, na faida ya masomo itakuwa ni haya? Yaani kwa hiyo mwanafunzi, namwambia sasa utasoma mpaka lini? Akasema nitasoma mpaka pale nitakapotosheka, au pale itakapokuwa vigumu, na wanafunzi wote wanasoma hivyo, inakwenda mpaka akiona imeshakuwa magumu anaondoka, au anasoma soma mpaka yani akiona imetosha, au kukitokea tatizo anaumwa nini, baba kafariki, ndio anaachia hapo hapo tu. Sasa haya mambo yanatokana na nini? Na ihtikari. Watu wanakuwa na mwanzo, lakini mwisho unakuwa hakuna. Mimi niombe ya kuwa na al-aiza, tujisikie huru, viongozi wa taasisi za Kiislamu tujisikie huru, na mashehe basi tuambie na wanafunzi kwamba kasomeni pale. Yani unakuta mahala, mimi nimefurahi sana, nafurahi sana kabisa. Nimeona mara kadhaa Samahat Mufti al-Jumhuriya Sheikh Abubakar Zubair ibn Ali ibn Mbwana akiwaambia watu someni,
kasomeni pale. Hata mimi miongoni mwa vitu vilivyonisaidia ni mwalimu wangu Sheikh Musa Hassan Masiro, alikuwa akitufundisha na anasema mimi naufundisha mpaka hapa, baada ya hapa inabidi mtoke mwende mkasome mahala fulani, mwende Lamu au Tanga au Dar es Salaam au Arusha, mimi siwezi kuwafundisha kila kitu na kadhalika. Ifike mahala basi, ndugu zangu wapendwa watukufu, tuangalie sasa namna ya kupunguza mzigo kwa wanafunzi kwa kuangalia mazingira watakayorudi kuyafanyia kazi yanahitaji nini, alafu tuwafundishe kile ambacho mazingira yanahitaji, sio kile ambacho mimi nimesoma kwa mwalimu wangu na kwa mwalimu wangu na kwa mwalimu wangu. Nimfundishe kile ambacho mazingira atakayokwenda kufanyia kazi yanahitaji, na wakati mwingine hata yeye mwenyewe akisema nataka hiki, tunaweza kumshauri hapana, wewe kwa sababu utaenda kufanya kazi Sengerema, utaenda kufanya kazi Tunduma, utaenda kufanya kazi Kondoa, mimi nafikiri usome haya na haya, au mwaka ujao na mwaka mwingine na mwaka mwingine dunia itataka. Kwa hiyo usoma IT pia, usiache, jifunze kutumia hizi, au jifunze na Kiingereza pia, kwa sababu na kuendelea. Ya Sayyidi ya Habibi, ni vizuri tukafanya hivyo, tutakuwa tumetekeleza wajibu wetu mkubwa sana. Hilo la kwanza. La pili, tuchanganye, yani ile habari ya kwamba mimi ni tawi la Shamsi al-Maarifa, basi hata akiwepo mtu wa Shamsia mwenye elimu kama duniani kutoka ardhini mpaka mbinguni, na hata kama tuna mahitaji kiasi gani labda ya mwalimu wanao wakati yeye anajua, tusimlete huko, hapana, tusaidiane ikiwezekana. Kama wewe umesomea Lamu, uko mahala fulani kwenye kijiji labda Dodoma, basi kwenye chuo chako shirikiana na mwingine aliyosomea Yemen, lete mwingine aliyosomea Masri, lete mwingine aliyosomea Tanga, lete mwingine aliyosomea Dar es Salaam, mwingine aliyosomea Ulaya, changanya, utapata mchanyato mmoja mzuri sana utakao kusaidia wanafunzi wetu, badala ile fikra Azhari lazima ufundishe watu wa Azhari peke yao, sio atoke mtu yeye anajifundisha Azhari, la yumkin. Hapa huu taratibu nafikiri kwa sasa hautusaidii sana. Utaratibu unaonekana lengo lake sio kuwalea na kuwakuza wanafunzi, utaratibu huu unakuwa na lengo la kuzilea na kuzikuza na kuziimarisha taasisi, badala ya kuwaimarisha wanafunzi ambao ndio lengo la vyuo. Ya Sayyidi ya Habibi, yani mtume hakuwa anafanya dawa ili kujimarisha yeye, anafanya dawa ili kukua, na ndio maana Uislamu umetoka huko kutufikia sasa mimi na wewe tukawa tumekuwa Waislamu kama hivi. Ni matumaini yangu kila mmoja atatumia fursa kukadiri inavyowezekana, na mimi nashukuru sana kuona sasa hivi watu taasisi zimeanza kujirekebisha vizuri sana zenyewe. Kuna mashaka wakubwa kabisa wanaofundisha elimu ya Kiislamu hapa katika jiji la Dar es Salaam, Dodoma pale, Arusha na hata Tanga na Lamu. Nimewasikia nikashangaa kabisa, yani wana mtazamo wa mbali, wanaona mbali. Nimeona mimi hivi karibuni kwenye mahafali kubwa kwenye chuo kikubwa sana kule Tanga, shekhe anawaambia wanafunzi wake, mimi nimeishia hapa, kwa elimu nyingine sasa nendeni kwa shekhe fulani. Nimestaajabu kabisa, mambo yamekuwa namna hii, na haya ni mambo yanapaswa kuigwa. Ndugu yako Harith Othman Kusa Sanda na Hato ابن مريف البوليسي الإيرانجي الأبيوذي القادري الأزهري وشكراً.